Ni siku 3 zimepita tangu tuzipate taarifa za wasanii watatu kutokea nchini Kenya ambao waliathiriwa na kufutwa kwa kazi zao za kimuziki kwenye akaunti zao za YouTube. Wasanii hao ni Otile Brown, Nadia Mukami pamoja na Nviiri the Storyteller. Otile Brown yeye kazi zake 4 za kimuziki ambazo zilifutwa YouTube zilikuwa ni Dusuma, Chaguo la Moyo, Ayana pamoja na Sad Kind of Love. Na upande wa Nadia Mukami kazi zake 4 ambazo zilifutwa ni Maombi, Wangu, Radio Love pamoja na Kolo. Na Nviiri the Storyteller zilikuwa ni kazi zake 2 ambazo zilifutwa upande wa YouTube, Pombe Sigara pamoja na Niko Sawa ambayo ipo na Bien. Sasa kwa sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii wa nyimbo za injili kutokea pale 254 Ringtone Apoko amethibitisha kwamba kazi zake 2 zimefutwa kwenye akaunti yake ya YouTube, na kazi hizo ni Walionicheka alomshirikisha Rose Muhando, mwimbaji wa nyimbo za injili kutokea hapa nchini Tanzania, pamoja na single nyingine alomshirikisha msanii wa hapa Bongo Christina Shusho, single inaitwa Tenda Wema. Amelithibitisha hili Ringtone mwenyewe kwa kuweka posti hii na kuandika haya kwamba kazi zake 2 zimefutwa na kwamba ni kama watu wanataka asiendelee kuachia kazi zingine za kimuziki ambazo ni hit. Sasa mara baada ya kuweka hii posti, baadhi ya mashabiki wamekuwa waamini kama ni kweli msanii huyu limemkuta hili, kwani mapema kabisa alitoa taarifa kwamba kazi yake ambayo amemshirikisha Rose Muhando, single inaitwa Walionicheka, itafutwa YouTube, na mara baada ya hapo ndani ya siku 3 kwa imefutwa kweli. Na sasa kusema hili kwamba Tenda Wema alomshirikisha Christina Shusho imefutwa, so watu wameona ni kama stunt na huenda amefanya hivi makusudi ili aweze kuzungumziwa kuingia kwenye hii line. Na hawa wasanii wengine watatu, Nviiri the Storyteller, Nadia Mukami pamoja na Otile Brown, ambao kazi zao zimefutwa kwenye akaunti zao za YouTube. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.